sana. Oh ya. Mgeni wetu wa heshima na siku ya leo, Masharia na mke wako, familia ya Masharia na familia ya dada yetu, viongozi wote walio hapa na watu wa Thigania East, ndio? Mko salama? Mnafurahia wageni? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Najua jana mlilala na viatu. Eh? Watu wa Meru mlilala na viatu. Lakini hatukugusa mlima. Mimi nimefurahi sana. Kwanza Aburi ungeniambia jana. Unajua mimi nimetoka very early in the morning nikijua rorasho ya huku kwenu wanaamukia kama ya kwetu. Kumbe huku mambo ni tofauti. Lakini kidogo nyinyi ni rahisi kukoniwa. Kwa sababu kwa kikwetu huwezi pea mtu kula kama mjamalizana maneno ya msichana. Lakini nyinyi hapa mnaoje mnatuhimbia hapa mnatupea chakula. Sasa mimi nilikuwa najiuliza na tukienda ukosana hapo ndani mambo yatakuwa namna gani? Lakini ama ni aje? Bishop, hata ubalishe ukimila kidogo. Yaani mumalizane kwanza kenye mewalete ndio sasa ulishe watu. Tunaweza kula hapa alafu tukosane mbaya sana. Na sisi tuende. Otherwise nimefurahi sana. Mimi nimekuja hapa asubuhi na nimekaribishwa na mzee huyu. Nilifika hata kama mjetengeneza chai, mpaka nimeenda kutafuta chai kule center. Ndio nikapigia Aburi nikamwambia, tuliwachana na Aburi jana akisema naenda Mombasa. So nilikuwa najua anaenda Mombasa. Lakini vile alisikia nimefika hapa, akaniambia mimi napiga gari start na kukuja mpaka nifike. Na amefika. Mpaka niseme sana pongezi sana. Niko na watu wachache nitawaonesha baadaye. Lakini mimi nataka kusema kwa familia hii tumeshukuru sana. Tumeongea kule ndani na mmetupatia msichana sasa rasmi. Najua Masharia alikuwa na deni kubwa sana. Amekaa na msichana wenyewe anafanya maneno mengine hapo na hajamalizana na wenyewe, lakini sasa at least leo sasa ni rasmi. Si ni kweli? Na hata sisi tumejikakamua kweli kweli kwa sababu Masharia alichelewa, hata sisi hatuna deni. Tumengangana mbaya sana. Hata sisi hatuna deni. So nataka niseme pongezi. Maneno mawili tu nitasema kwa Masharia na mke wako. Hii mambo ya ndoa iko na maneno mingi sana. Lakini kitu ya muhimu ni heshima. Mkiheshimiana mambo inakuwa rahisi. Na kwa nyumba yoyote unaona, kwa nyumba yoyote ni kama tu pia serikali. Vile serikali utakaa ndio utaendesha vile na heshima. Sasa wewe ni president, huyu ni deputy. So deputy usijifanye mjuaji kwa president, mambo yataharibika. So kila mtu ajue mahali pake, ama namna gani? Si ndio? Hata unajua mliona maneno yanaendelea huko Nairobi jana kwa sababu ya hii maneno hii. So hata nyinyi siku ile Kindiki atakuja nyumbani hapa, mwambie akae chonjo. Unajua Masharia akitembea hivi, Mrs. Masharia usifuate sana, unapima. Unapima ukienda. So mimi nataka niwaambie pongezi. Pongezi sana. Huyu Masharia tunafanya kazi na yeye na ni kijana roho safi sana. Wakati nilipata kujuana na yeye akavolontia kwanza kwangu. Nilikuwa naona anapenda kuposti, anapiga picha, anafanya namna hii mpaka nikamwambia tufanye kazi pamoja. Na mimi niko na timu kubwa sana hapa tunafanya kazi na wao. Na sisi ni timu moja. Unajua kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote ni kitu moja, si ni kweli? Yaani sisi wote kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni sawa. Si ni kweli? Ni status tu inabadilishanga, watu wanashikwa na wazimu. Lakini ukweli ya mambo sisi wote ni kitu moja. Na tunafaa tukae namna hiyo. Ndio unaona hawa wafanyakazi wangu wote tunafanya kazi nao kwa karibu sana na tunashirikiana kwa mambo mengi. So leo tumekuja hapa si ati nimekuja kwa sababu ya mfanyakazi, nimekuja kwa mwenye tunafanya kazi na yeye. Tunaelewana? Unaona tumefunga kazi zetu sote tukasema moja tukuje hapa. wahakikishe mambo yake imeenda vizuri na familia yao imeenda vizuri, na wajue ya kwamba sisi tunawapenda na tuko pamoja kwa kila namna. Otherwise nataka niseme pongezi sana na pongezi tena. Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii. Na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msikuse mlima. Hayo tumekuja mlima yenye kuzua, nimetumepiga hata picha mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, pamie mlima bado haijaguso iko sawa. Haijasonga mlima iko sawa. Hapa namna gani? Sasa namna hiyo. Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi hawajao hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo. Si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange, muone wasichana tumekuja nao mpite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka. Lakini maneno ya ukabila jameni tuache. Hii shida ya ukabila ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaombe hivi. Nikiongea nikiwa hapa Meru. Watu wa hii mlima hii yenu mnasema mlima. Hawa ndio wako pembe zote za Kenya. Ukienda Lodwa utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukienda Bungoma utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Sasa hawa ndio wana Kenya kamili. Tunaelewana? So tuwache kitu ya kusema ati sisi watu wa mlima, sisi watu wa bonde la ufa, sijui sisi watu wa wapi. Tujifunze kusema sisi kama wa Kenya. Sawa jameni? Na hata kesho ukipata uongozi, hata uiburi ya buri akiwa rais kesho, hata sema yeye ni mtu kutoka Tarakanidhi ama kutoka Meru ama kutoka kona fulani, anatakana anasema mimi kama kiongozi wa Kenya. Hata mimi mkiniona hapa Sudi constituency yangu niko na watu wote, niko na jamii zote, na mimi ninaheshimu jamii zote, na ninawagawia basari jamii zote, ninawafanyia kazi kwa uwaki jamii zote. So tujifunza kuwa wa Kenya kwanza ndio tuende mbele ama namna gani? Si ndio? Yeah, ongea tu lugha ukiwa nyumbani ili akujienjoy. Si ndio? Ukienda Rwanda uulize ati siasa hapa ndio kama mtu anakuambia wewe achana na sisi kabisa. Kwa sababu ile maneno waliona ili wapatia wakarudi wakajua ukabila na ujinga haisaidii chochote. Na ile maneno tuliona 207 208 kuna mtu mwingine anataka turudie maneno. Sitakuwa ujinga ile ujayo wana siku nyingine. That's why hatutaki kiongozi yoyote ya kusukuma watu wake kwa kona fulani. Kiona kiongozi anasukuma watu wake ati sisi watu wa mlima, sisi watu wa mlima. Don't push your people against Kenyans. Sisi wote ni wa Kenya. Na ndio tunaona ile kitu tulifanya bunge, si atu tulifanya kimsa. Tulifanya kwanza kwa sababu tuliona akienda kupiganisha sisi. Na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa. Si ndio? Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hatuwezi kupiganishwa na mtu mmoja, yani one person. Kwa sababu ya your greed, unataka kusukuma watu wengine wengi kwa kona fulani, hati sisi watu ya mlima, sisi watu ya mlima. Yo, wewe ni kiongozi wa Kenya. Mimi ni mbunge wa Kenya. Nikiwakilisha Kapseret. Leo sikia statement vizuri. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Haimaanishi ati mimi ni mbunge wa Kapseret kwa wakale. Umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha wa Kenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tarakanidhi. amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Na tuseme tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshima wa Kenya, na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya. Tunakubaliana hiyo? Yeah. So tuache mchezo. Ikifika saa ya uongozi, tuweke ujinga kando. Na tuongoze watu wetu kwa njia ya haki. Ama nyinyi mnasema nini watu wa Meru? Si ni hivyo mzee? Sasa mimi ningekuwa nasema mimi ni Mkale, ningekuja hapa Meru. Si ni ujinga ile ujayo na siku nyingine? Ni ujinga mbaya. Hapa hizo sasa nataka niseme pongezi sana. Niko na wageni wengi hapa. Kwanza watu wanafanya kazi na mashauri ya watu, tunafanya kazi pamoja, wasimame. Simameni wote. Hawa watu wote wako na role tofauti tofauti. Huyu kasi yake na masuala yetu. Huyu ni mtu nikienda hata safari natembea naye anachunga mimi chakula. Hii sasa unaona anakula kunishinda. Anaona vile ako na mimi vile niko. Si ni ameninyanyasa sana huyu mtu. Huyu anafanya kazi na masharia. Huyu uko na boss mwingine wao, alafu huyu, alafu masharia na wengine. Alafu huyo ni chairman wangu wa CDF. Huyu amefanya usi hapo shati. Na naona hii suti sio mbaya sana. Amejikaza. Alafu pande hii huyu ndio mdosi yao wao wote, huyu ndio state controller. Wa kwangu huyu amevaa na mzee. Alafu huyu ni PA wangu. Huyu pia ni PA wangu. Alafu wale pale ule ni askari, huyo mwingine ni askari, ule mwingine pia anafanya na mashauri ya kula kwa kona. Huyo mwingine anasaidiana na huyu. Alafu huyu pia ni naibu wa manager wa constituency. Alafu tuko na entertainer anaitwa Chepkam. Unajua hii kazi yetu ni ngumu sana. Ikifika jioni lazima uko na watu wanakufurahisha. Ndio ulala kama umeachana na maneno mengi. So huyo bwana anaitwa Jabkam. Huyo ni meneja wangu wa nyumbani. Huyo ni meneja wa constituency sasa wakifuatana na ule mwingine. Huyu ndio askari mwingine, ule ni askari mwingine. Alafu ule mweupe ule investor. Tunafanya biashara na yeye lakini anakaa South Africa. Lakini ukiona saa hii ana pesa. Akiwa na pesa anakuwa mweupe. So sasa hii pesa imepungua kidogo.